Sisi mekaribisha Yesu mnayempenda, biashara zenu zifunguliwe
maisha yenu funguliwe, watoto wenu wasome waende mbali mahali ambapo hamungefika. Pokeeni katika jina la Yesu kwa makofi mazuri. In the name of Jesus. Kanisa hili linaitwa The Standard of Living Church. Tuko pale katika uwanja wa Jacaranda. Wale ambao wanatokea maeneo ya Donholm kukuja pale Greenspan, ukiteremka chini kuna uwanja mkubwa pale. Hapo chini yake ndipo tuna kanisa hili la The Standard of Living Church. Tuko na washirika wetu wanatokea hapa. Hao ndio walisema mchungaji, pia tunakuhitaji ulete mkutano kule chini. Na ninaomba ya kwamba Bwana wa majeshi akazidi kuwabariki sana. Tutazidi kuja, na kama umeokoka mahali hapa siku ya leo, unaweza shikana nao mkakuja kule, ni sawa. Na pia kuna wachungaji ambao wamekuwa mahali hapa ingawaje wameondoka. Tuko na mchungaji rafiki yangu hapo ako pale hapa mwisho tu, rafiki yangu sana kutoka kule Tanzania. Tuko na mchungaji Wekesa ako pale juu. Tuko na mchungaji Bishop Muhonga ako pale chini, na Apostle Sam Power yuko pale juu. Na hapa nimekuja kwa sababu ya jina la Yesu. Tunataka Yesu abariki watu wake. Tunataka Yesu ainue watu wake. Hatujakuja kufanya biashara, tumekuja kuinua jina la Yesu aliye hai. Piga vigelegele na makofi mazuri.